Uswahilini. Bwana, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Vani TV, Uswahilini ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea matukio, watu wale ambao wamedabukwa kutokea Uswahilini kwetu. Na leo kambi yangu imekita maeneo ya Vingunguti Kidarajani. Na niko hapa na Datu mwenyewe tutazungumza naye, naye pia atapata kusikia ana kipi cha kutuambia kama Waswahili. Hii ni Vani TV, hakikisha umesubscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kujipatia update na taarifa mbalimbali. Nyuma ya kamera amesimama Mr. Pro, mimi naitwa Said Manyema. Mambo vipi? Poa. Uko vizuri? Mbona umepoa? Sijapoa, niko. Yala. Ah, sina tanja, nimeshiba. Shiba ni? Nimekula ugali, nimekula na nyama na kachumbari. Za Uswahili. Nyama ya kukaanga, ya kuchoma, ya kufanyaje? Mimi napendaga nyama za kuku, nyama za kuku ile kwaje vidali nini? Hivi miguu miguu. Yaani kachumbari pembeni pilipili. Inanogesha sana. Kama hapo umeshiba, yani uko vizuri. Umeshiba mwanangu atare hata kijamu saizi kitakachopigana tunapigana. Ndana uzuri. Anapigana kweli kweli. Mwili wako kaka? Unaona, yani mtakatifu tupigane. Na hivi nipo shiba. Napovulia nguo tunapigana vizuri tu. Yeye ndo mnakimbiaga kung'ata yeye. Sio kweli mzangu. Kuna mtu nilipigana naye aliningata tumboni. Afanyene huyo. Aliningata. Yaani nilipigana naye kweli mzangu, akaja kaningata tumboni. Sasa nashangaa mimi mwembamba. Mimi na mimi nimngate yeye. Ananingata mimi sasa na mimi nakuaje jamani? Tuachane malazi na saizi tupigane tuuane tumingane basi. Unaona kama mwili wako hapa unapigana na paka unapigana. Napigana kweli kweli, nikikushinda nakupiga chupa. Ya tuchupanga. Hapo wengi kweli nishapiga chupa. Sasa mmenichokoza. Wewe kwa polisi? Polisi sasa hajanipeleka. Nikiona nimekupasua na kama naondoka nakimbia. Hapajui kwenu. Hapajui. Hapajui. Haya, tuanzie hapo hapo. Bana, hapo unasema umeshiba, lakini kuna wadada zako sasa hivi hapo kwenye vibaraza, wamekaa wanangojea fulani apite, naomba buku, naomba jelo, naomba nini? Wewe hizi tabia hizo unazionaje? Unazizungumzia? Kwa mwenye tabia zako. Hapana kwa kweli mzangu. Sijani sijafikia huko bado. Sio level zangu. Ukaa kibarazani kusubiria buku. Mtu paka apite, sipaka akupe, sipokupa. Na maana kana njaa tena. Maokoto mzangu hazingatiki. Yaani hazingatii hivyo. Maokoto wewe na bwana anakuhudumia. Anajua kula yako kuta mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni. Anajua kula yako. Sasa mzangu tena anakaa kwenye kikeka tena mbabuku kweli jamani. Aya mambo zangu hapana amepita zamani. Ni raha ya bwana anatakiwa aweje kwa mwanamke. Yaani bwana awe anajua huduma zako. Yaani awe anakuzingatia vile inavyotakiwa. Ndio maana ya bwana. Awe yaani upendeze, uvae, ung'ae, ule vizuri. Ndio sheria ya mwanaume. Sio nakana bwana kama bwana unalifuga bwana na nini tena. Yaani kuna wanawake zenu sasa hivi wanawalea hawa. Sio mimi. Hata kama ukoto. Nataka nile, nataka nishibe. Sasa tena mwanangu nikianza niende kwenye mimi kwenye maokoto nikupe sokwe. Wao kuna wanawake wapo wanafanya hivi na unawajua. Wapo tunajua. Wapo wengi sana. Kuna mwanamke mzee anafanya hivi na unajisikiaje? Au mwanamke wa hivyo unamwambia nini? Yaani kanuni, yaani sheria mwanaume akuhudumie. Sio wewe umhudumie. Mwanaume natakia wewe ndio kuhudumia. Yaani ukiingia sehemu wanako sema naam. Mke wangu namhudumia. Alafu sasa unashangaa ni kuna wanawake wengine sasa. Hao wanaenda kwenye maokoto, wanawapa wanaume zao. Alafu hapo anataka sana na yeye yule bwanako anakuhudumia na kushukulia. Akuchukulia kile 2000 chako unachokipata wewe, ampelekee bwana yake. Mambo hataki. Hata hela hapo. Hapo hela inakuwa iko kwenye mzungu. Yaani ile hapo kwenye mzunguko kashako na umependeza, umeng'aa, anasema bwanako alipaye anamhudumia anapitia kwa nyuma tena. Anataka kuchukulia kile bwana chako kinachokupa 2000, akichukua ile 2000 ampeleke basha yake. Yeye anamchukua kwako wewe anayekupa 2000. Ampeleke basha yake. Basha yake huko. Kuna ushapendeza ushang'aa, najua bwanake anamhudumia, kumbe sheria iko hivyo. Yaani unajua sisi wanawake tuko vipi? Unajua unaweza kuwa na mwanaume, si ndio? Anakuhudumia. Lakini usione mwanamke kapendeza. Maana maokoto yake mengine. Ila wanawake wengine wana mwanamke kapendeza ajabu ashaki na anamhudumia. Kumbe maokoto tu yani. Chaelewa. Wanasema eti Uswahili ni kwetu huku wanawake wengi tu wanadanga. Ni kweli. Kwetu udangaji kwetu sio shida zetu watu wa Uswahili.
Nategemea na kudanga kwenyewe. Unaweza kadanga kula usiri asubuhi la kula kwa una. Na watu wanadanga na hela hawapati. Unaweza kwenda kwenye maokoto hela usipate. Nategemea na kudanga kwenyewe. Kama mimi siwezi kudanga kweli. Sababu na bwanangu ananihudumia kwa kudanga si. Kumpe maua yake bwanako. Ah, mwanangu bwanangu ananihudumia kwa kweli. Yaani niseme yani tu nimpe maua. Kula kwangu nakula kucha mara tatu. Sili mlewa ovyo. Nakula vizuri, napendeza, navaa. Aliakuwa kinishika mara siku ya Jumapili kama hivi aliakuwa mtu shenda kunua t-shirt yako kali tight yako kiatu chako kizuri na paka unapendeza. Ukiwa unatembea au unaenda sehemu zako ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kuvaa kwenye mwili wako ukitoa mbali nguo ambayo sisi tunaiona. Yaani siwezi kusahau kuvaa. Siwezi kusahau kuvaa shepu. Na kigodoro. Siwezi kusahau kuvaa shepu kwa kweli. Maana kenda unaweza kupita sehemu mtu akajua kule anacho. Ola kishepu fulani hivi. Yaani na kishepu fulani amazing yani ambayo nikikivaa iko nikipigilia na kitaiti changu, shava na t-shirt nikikiwekea kwa hapa. Ukipita ule dada anacho. Kumbe. Ishai kukukuta samani ishai kukukuta labda ndio umevaa hicho kishepu unachosema umeenda sehemu si ndio labda mwanaume kakuelewa alafu kwenda kule akakuta zino hano hakuna jambo. Ah mwanangu amenikutaga sana. Kwaivyo ukuta kwaje mtu umeka experience kidogo. Yani kuna siku nimetoka zangu nyumbani mwenyewe yani nimepata maokoto yangu ile bwana na atshe kuchanaga mwenye shapiga kigodoro changu. Chitoka kali yako mtu anaenda kaka vizuri kabinuka kumbe. Mwenye kaingia kingi kaniita nikaenda naye mzangu. Basi siko tunafika kama kaida yangu lazima usahau ndio ufanye mambo yako, si ndio? Navua mwanangu kaniuliza, dada pia. Mbona kama hivyo? Nikamwambia kama hivyo unajua bali ya mjini sasa hivi kiboksi. Baada hapo iliendelea auto kama nenda. Ah, inabidi tuendelee. Sasa tunashenga hapa pale kishalipo. Nabidi tuendelee. Na vifua vile vigodoro. Eh, vile pale vinafuliwa. Hivi na vinatia joto. Ukivaa ile ujifanye. Eh, vinatia joto nakwambia sikwambii. Kwanza kile ukitaka kuvaa una safari. Sasa umeamua. Eh, sio tena. Kumbe naweza nikakutana na wewe una shape nyingine kwa nyumbani una shape nyingine. Eh, kabisa. Kama nikutana nimevaa deo naweza kanikimbia. Wengi kuna sehemu nyingine hata. Eh si chapigilia na taiti kwa sababu mimi vinapendeza upigilia na taiti suruali kinabinuka kile. Godoro huwezi kuvaa na dela. Ah huwezi kuvaa na dela, udela unaweza likana nini bwana. Ikaonekana kama vile udada kakiva kigodoro. Lakini kile ukipigilia na taiti pigana au nani yako skin yako kali umependeza. Ah mtu lazima aombe mate pale. Nasema ambao shehe kupita watu wakasema atuamini wakakubonyeza hivi. Wazangu naweza tukapigana. Unibonyeze. Ni lakini wengine wana tabia hiyo. Sababu kama kwa mfano ukienda bar ukikivaa kile, si unaweza kupita. Unajua wengine wana makusudi. Anaweza kwa hiyo dada yao. Kumbe mwanangu ana dada kabinuka vizuri kumbe. Binuka kigodoro. Hebu hicho kwenye hicho kigodoro hapo. Hivi kinatingishika. Soko ya kesi kutingishika. Kigodoro kikojo kikivaa. Yaani sifa kigodoro kile kimekaa kama gogo. Yaani kimekaa kama jiwe. Akitingishiki wala kichezi. Yaani kipo vile vile. Kimesimama kama kilivyosimamishwa kule kilipotoka ndio kimesimama vile unapokivanda hivyo hivi. Unatembea tembea mikakama. Eh unatembea yani kile kinakubinua tu. Eh kishepu unaonekana kama unacho lakini kumbe mwanangu hapana. Kwanza vile pale kuna wengine wanachana. Sababu ukikuta kuna ile makubwa yale. Mwingine anachana lile moja na livali. Sasa kuchana vile moja mtu anakujua. Inabidi hiyo ulivae vile vile. Vile. Kichana ndo inakuwaje ndio kwamba inakuwa kina lainika ah yani si kichana unaweza ukakivalia kaonekana vile vile kwa sababu kivaa kubwa mtu hawezi kujua mtu anakugundua haraka kivalile kubwa anaona dada kigodoro lakini ukitafuta kile kidogo chako kama amazing kile yani kinakubinua tu unajua kama vile kipo kumbe kiingia ndani kikukumbua kikukumbua kwa sababu kile ukivaa kama chupi yani kile ukivaa umepata hiti. Kwa kile nyuma tu ndo inabinuka. Oh joto kama kawaida. Joto tu mwanangu. Joto kali wewe.
Maana alijai kukuzidia hivi paka ukakosa amani hata ukakushtukia. Joto linazidi sema ndo unavumilia si ndo shakivaa. Bidu vumilie tu muda ukifika baadaye utakivua kuja kukivua sasa tutatamani ukimbie. Mwanaume wako anajua kama unavaga vigodoro. Na najua mwanaume wangu. Kwa support. Na ndaka nipende hivyo hivyo. Kwenye safari zenu mkiwa mnaenda huwa unavaa unavaa vigodoro mnatembea yenyewe wawili hamna ba. Tuna navaa. Sindo kisha nikute vitu ni mazebu yangu kigodoro mwenyewe. Nyumbani kumbe siri yake. Siri yake nyenye jo mwenyewe. Mke wake akija akija kaangalia nyuma atasema kama umelala ubao pale kitandani. Haya bwana sawa. Haya. Wewe ni mtu wa mashuhuri, sio? Sana. Naenda sana kwenye shughuli. Kuvuliwa wigi wewe. Kwa wigi mtu akinivua wigi sikatafuta ugomvi. Haiwezi kunivua. Unanivuaje kwanza wigi? Baba tupigane. Hata kama tukipigana mimi navua wigi. Sio sikuta nimevaa nguo mpya, navua nguo. Tupigane hivi hivi. Sifa, yani kicho cha aina gani ambacho kinapendeza mtu avae wigi? Maana sasa hivi tunaona kuna wadada ambao wanavaa wigi lakini vitu vyao vinakuwa kama vipi? Ndani na vinani na mawigi. Kicho cha aina gani ambacho kinatakiwa kivae wigi? Kicho ambacho kinachopendeza kuvaa wigi, yani kama niseme ambacho kina kichogo au kama kichwa cha ngumi hapa kipopanda mlima Kilimanjaro kivaa wigi unapendeza. So mbichwa huo mwanzo kama beseni ukavaa wigi. Ah, unatia aibu. Ndio hivyo tu kile kiwigi kinakustiri utafanyaje. Lakini kicho kinachopendeza kama kicho ambacho kina kichogo kama cha dadangu Sharifa Kunaga, ya kivaa wigi pale anaamsha. Anaamsha vizuri. Na kichwa cha ovyo ruhusi, kichwa baba. Nategemea wala usuke tu. Jaze nywele usuke wewe basi. Lakini kichwa baba vaa wigi. Ama kuna wengine tama wigi hawapendezi wanafojigi tu. Unajua kuna mwingine anafoji rangi ya wigi ili mradi na yeye aonekane lakini ile rangi haimpendezi. Foji. Yani anataka na mimi ile rangi niwe nayo kwenye kichwa changu na mimi nimebondi kile kiwigi lakini ile rangi haimpendezi. Kwani mtu mweupe anakuwa faeregi wigi rangi gani? Mtu mweupe anapendeza wigi lolote. Liwe blue, liwe jeusi. Yaani wigi lolote anapendeza lakini mtu mweusi anapendeza wigi lake moja tu jeusi. Zangu na mimi hapa wenye rangi kama yangu nyeusi. Ndio anapendeza wigi moja tu jeusi. Wewe mweusi wigi jeusi anakuaje? Anapendeza. Sababu wigi nyeusi haimkatai mtu. Ila ukichanganya rangi, mzangu utaanza kukimbia. Uswahilini. Uswahilini. Uswahilini.